Alisiku ya Ghadir. Siku kubwa sana. Siku kubwa hiyo. Mtume litangaza siku ya Dari. Nasema. Nashika mkono yake hivi. Nasema hivi. Man kuntu maula. Fahadha ali maula. Yani kwamba mimi ambaye kiongozi yake. Alini kiongozi yake. Na leo sisi nakuja nafurahika na jamii ya Morani yote hapa. Nakuja leo nasema Ali. Sisi raimba Ali maula. Ali maula. Ali maula.